na etimu yenkoyo ya Harambee Stars niko yarwete makare yogota nyonsanya na Ivory Coast abu igora asigeti kia Bingu Stadium ense ya Malawi asimiminano vyoko igerera libaga yoko kosuria as World Cup ekarabu igo magega yetimu ya banyaruka insi ya miaka ikomi ne tano nebere Junior Starlets goikora Burundi chiko lisato asenote vaira nire ime yense na kuyarigania no muwaziri w'ikigo sori Ababu na Mwamba na butumanye muri kito Kefanengo Bosire. All right, robotoni wa rwali ganeona Kefanengo Bosire korende rwale twa sore na Franklin Mayunga kuwebwele ni bagali ya Kiswahili mea 2026 World Cup ni kubaga nretea se timu ya Murayensi ya Kenya Harambee Stars abori tukorigoro ya chete makare kutanyasa nigori ni timu ya Ivory Coast ase kuyoyo ya kustaratugwe megeti kia Binge National Stadium omocho Malawi ase meseyo Kenya nigeri ni bagali ya katato magika hiyo kustaratugwe yenye nechi pointi sano nse ye timu ya Gabon nechi pointi sano na ibere huige timu ya Ivory Coast na metangani nechi pointi ikomi. Kwa higo, timu ya baisike ya Kenya insi miaki 15 nebere. Harambee Starlets nigo ire nite ya buritiko rigoro. Kuruwa omocho Ethiopia maiga hiyo konyarubu buiwe chigori sata senoti. Bakosore ni timu ya Burundi. Chigori chaya bakosore Lona Faith, Marion Serenge. Amona Susan Akoth nigo chaba etobo buyobuo. Na kubawa moyo ya timu iyo. Aseo kwebwira ribaga aligo chakosore ime ya World Cup. We worked a lot tactically and also mentally to ensure that we do not judge them based on the previous results, but what we can actually give at that particular time. So for us, we prepared ourselves well, ready for the match, not underestimating the opponent and also not underestimating our ability to do well. It's a big task. It's one for the history. So the girls are prepared to make sure we finish well. So we will encourage them, we will keep working for the 5 days we have, and then hopefully we get a positive result that will make the country proud and our families proud. Oh, secret ni kujituma, kila mtu kuwa na bidii, juu tukisema tuwa kama watu wawili, hatungemeka. So si tunawakasa team, ndio kila kitu iende poa. Tuliwaambia wakuje, ground itadetermine. Juu si kusikia wamepiga watu 24, hatukushtuka juu ni kawaida. Tukasema au wenye walipigwa sisi. Sawa kuja wakutane na sisi wa Kenya. Tuonyeshe kweli sisi pia tunaweza. The spirit iko very high. Tunajituma na tuna promise hatuendi kuangusha country yetu. Tunaenda ku give our best na without forgetting God. Tunayemweka Mungu mbele kila wakati ndio kila kitu iende poa. Mwaziri wa chikosore ya Babu na Mwamba. Nego habari gani tu biaba kosore ya Bukuru Ethiopia. Eyo asa wasaleta watu yotere monsi kwa ike mege tukia Ulinzi Sports Complex. Ime hiyo mocho Nairobi eri kububwate sinainde. Akaro barachi kwerele nane timu ya Burundi. Kwa se second leg ritu kwerele ya Jumapili. Asa nko yoyo hirachi kosari kwa hachizo kianda cha Maragoba. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kutayarisha inavyostahili. Pindi tu tukitoka hapa, tungependa wapumzike. Alafu warejelee matayarisho yao. Technical bench yao ninaamini wakiongozwa na coach Cheche wako na mipango ya jinsi ambavyo wataendelea na matayarisho yao. Tungependa kuwapatia support ili matayarisho hao yawe sawa sawa. Safari bado ni half time, bado tuko na dakika 90, na hizo ni dakika 90 muhimu zaidi. Tungependa tumalize vema, so tungependa tujitayarishe ili tuweze kumaliza vema. Nataka kutoa ombi kwa Wakenya wote ya kwamba Jumapili itakuwa siku ya kihistoria. Hakuna timu yoyote ya taifa la Kenya imewahi kukaribia kucheza kwenye kombe la ulimwengu la FIFA kwa kiwango chochote. Kwa hivyo hii ni timu ambayo inakaribia zaidi kuandikisha historia. So nataka kuwaomba wa Kenya tujaze Ulinzi Stadium, tujaze Ulinzi Complex. Tungependa tuje mapema, mechi itaanza saa 9 mchana, Jumapili tarehe 16. Tujaze stadi, tuwashabikia warembo wetu ili wachore historia na waelekee Dominican Republic kwenye mashindano ya ulimwengu. Hiko reporter itachiko sorry. Ninche Franklin Mayunga.